Naitwa Nadia, ni mama wa watoto watatu ambaye naishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi na ni mfanyabiashara mdogo mdogo. Nilikuwa nipata miaka 17, baada ya hapo nikapata kazi katika hoteli za kitalii kwa sababu nilikuwa na umri mdogo. Kulikuwa kuna mazingira hatarishi. Kwa sina elimu ya ukimwi, nilikuwa sina elimu ya kondom, nilikuwa nafanya maamuzi bila kujielewa. Nilipojifungua mtoto wa pili, nikaanza kuumwa, nenda kufuatilia hospitali, ndio nikajitambua na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Pindi hicho dawa zilikuwa shida sana, kwa hiyo nilikuwa natumia tiba mbadala. Nikapata unyanyapaa na mimi mwenyewe nikawa sijajikubali. Ilipofika 2008 ndio nikaanza kutumia ARV, zikanisaidia na mimi mwenyewe nikawa nimejikubali kwamba ninaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Mungu akajalia nikapata mwenzangu, tukapata mtoto ambaye hana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Nikiwa kama mama ambaye ninaishi na virusi vya ukimwi, changamoto nilizozipata, sikupata elimu ya mama mjamzito ambaye anaishi na virusi vya ukimwi. Zaidi elimu hizo nilizipata kupitia kwa wenzangu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo ningependa mimi kama ambaye naishi na virusi vya ukimwi, wauguzi wafundishe jinsi mama anayeishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi anatakiwa aweje na mpaka atakapojifungua mtoto wake.